Sana kutoka katika studio zetu za ZBC2. Wema unaendelea jijini Dar es Salaam leo kwa mara nyingine tena katika Busati na Mtoro, tukiwa hapa live mubashara kupitia ZBC2. Wema unaendelea katika Busati na Mtoro leo hii hapa tukiwa na Fadhilat Sheikh Dr. Yahya Tego kutoka pale chuo kikuu cha Kiislamu kule Morogoro. Dr. Yahya Tego anazungumza nini? Ndugu mtazamaji, unaonitazama kupitia ZBC2 hapa Busati na Mtoro, mada ni nzito kidogo leo. Angalia sana tahadhari ndugu mtazamaji na mliokuwepo kwenye darasa, usiondoke duniani wakati una vita na Mwenyezi Mungu, una madeni naye. Jambo gani hilo? Leo atazungumzia zaka ya mali, zaka ya pesa, zaka ya mifugo, pamoja na zaka za madini. Kwa hiyo tumsikilize. Ewe ndugu yangu unokaa na vijidhahabu nyumbani ukapitisha navyo mwaka, angalia hukumu yako kisheria. Na ndugu yangu sonara unaumiliki mali za dhahabu, nini Mwenyezi Mungu anataka katika mali yake hiyo? Sheikh Dr. Hayatego, fale tafadhal, mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. آمين. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo ada, nitumie kwanza fursa hii kushukuru tena uongozi wa msikiti wa Mtoro kwa maandalizi ya kipindi hiki na kuniteua kuwa mmoja katika wawasilishaji wa mada. Kwa hiyo Sheikh Abbas, nakushukuru sana. Pili ni washukuru vile vile ndugu zangu nyinyi ambao mme kusanyika hapa, kwa sababu bila ya uwepo wenu hakuna muhadhara. Muhadhara manake yule anayezungumza wawepo na wale wakusikiliza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wenu. Na tatu, ndugu zetu hawa ambao wanayarusha matangazo haya vile vile, lazima nao niwashukuru wa ZBC2 wema unaoendelea. Baada ya kusema hayo, mada yetu ni ya zaka ambayo nilizungumza mwaka jana na nilisema kwamba ni moja katika mada ndefu, na hata kama tutakizungumza tena katika mwaka huu bado hatutaweza kumaliza kuizungumzia zaka, kwa sababu unaweza kuchukua kipengele kimoja tu cha zaka ikawa ni darasa tosha. Sasa sisemi kwamba ina vipengele vingapi ambayo ingeweza kuchukua masiku mengi sana, lakini nitajitahidi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia kuiwasilisha mada hii kwa ufupi na kugusa maeneo muhimu, ili tukiwa tumetoka hapa na wale ambao wanatutazama na kusikiliza wawe angalau wameelewa yale masuala ya msingi yanayohusiana na zaka. Zaka, nikaenda moja kwa moja kwenye mada. Zaka ni nini? Ni lazima tuzungumze kwanza kitu hiki kwa kujua maana yake. Kama ilivyo desturi, wanachuoni wa Kiislamu hupenda sana kutoa maana ya kilugha na baadaye kutoa maana ya kisheria. Sasa msamiati wa zaka kilugha ni ina maana mbili. Ina maana ya utakaso, na maana yake ya pili ni ukuaji, kukua. Utakaso kwa sababu inatakasa nafsi anayetoa, inatakasa nafsi anayepokea, inatakasa mali yenyewe, na inatakasa jamii kwa ujumla. Ndio maana limetumika neno la kwamba zaka ni utakaso. Lakini kwenye swala la kuongezeka,
Tukisema kwenye kuongezeka anayetoa zaka manake kiroho anakuwa anapanda juu. Kwa hiyo anatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, hatua ya chini kwenda hatua ya juu. Lakini vile vile kwa mali yake, kwa sababu mali ambayo inatolewa zaka huwa inakuwa na baraka. Kwa hiyo inakuwa na ongezeko vile vile. Sasa haya tutakuja kuyazungumza huko mbele. Sasa hiyo ndio maana ya kilugha unaposema neno zaka. Kisheria ama wanachuoni wafani hii wao wanaposema zaka. Zaka ni sehemu ya mali inayotolewa. Mali ya Muislamu, sehemu ya mali ile inapotolewa, mali ambayo imefikia kiwango tunachoita ni swab, kiwango maalum, kwa kiwango hicho inatakiwa zaka itolewe. Kwa hiyo mali ambayo inatolewa ni sehemu, sio mali yote, ni sehemu ya mali ambayo inatolewa kutoka kwenye mali aliyokuwa nayo Muislamu ambayo imefikia kiwango baada ya kupindukia muda wa mwaka mmoja na kupewa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza wapewe. Sasa hii ndio maana ya zaka kisheria. Na zaka ziko za aina mbili. Kuna zakatul mal na kuna zakatu al-fitri. Sasa sisi mazungumzo yetu itakuwa kwenye zakatul mal. Aina ile nyingine hatutaizungumza kwa leo. Ndugu zangu, neno zaka katika Qur'ani nzima kama neno limerudiwa mara 30. Mashaallah. Katika hizo mara 30, mara 27 linaambatanishwa na swala. Alladhina yuqimuna as-salata mimma razaqnahum, na sehemu zingine ipo zaka inatajwa moja kwa moja. Sasa mara 27 kwa sababu swala ni ibada ya kila siku. Na tunafanya ama tunaswali mara 5 kwa maana vile vipindi vitano. Ili kwa Muislamu ibaki ndani ya kichwa chake muda wote, kwa sababu swala ni ya kila siku na ni ya vipindi. Sasa inaambatanishwa na zaka, usiisahau. Kama unapokuwa unakumbuka swala, basi ikumbuke na zaka. Ndio maana inakuja inaambatanishwa na nguzo ambayo utekelezaji wake ni wa kila siku na kila baada ya muda fulani. Ingawa zaka yenyewe ni mwaka mara moja tu. Mtu anatoa zaka atatoa mara moja tu. Ingawa baadhi ya maeneo inakuwa ni tofauti kama tutakavyoona huko baadaye. Katika aya 3 tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta neno zaka peke yake. Alikufuatana na neno swala. Kwa mfano ukienda kuangalia kwenye Suratul A'raf, ni sura ya 7 aya ya 156. Pale neno zaka limetumika. Fasa aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zaka. Limetajwa neno takwa hapa. Alafu likaletwa neno zaka. Hakuna takwa isiyokuwa na zaka ndani yake. Lakini unaona pamoja kwamba limetaja takwa, bado zaka imeletwa tena. Hii ni sehemu ya kwanza, zaka imekuja peke yake na imefuatana na neno zito, neno la takwa. Limewekwa takwa afu baadaye ikaletwa zaka. Nani ya takwa? Haiwezi ikawa takwa ama mtu akawa mcha Mungu akawa anao uwezo ama ana nafasi kutekeleza nguzo ya zaka asitekeleze akawa mcha Mungu, haitawezekana. Lakini bado Qur'ani imefafanua, imeweka neno zaka peke yake kukuonesha umuhimu wake. Inaweza ikawa umetimiza mambo yote hayo kwa kuiacha zaka tu, itakuwa umejiweka kwenye mazingira magumu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa ma ataitum min zakat turiduna wajha Allah
فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضَعِفُونَ. Hii ni sura ya 30 aya 39 Ar-Rum. Hapa neno zaka vile vile halikuja na swala. Limekuja peke yake. Wama ataitum min zaka. Yani wale ambao wanaotoa zaka, yale ambao mnatoa kwenye zaka, turiduna wajiha Allah kwa kutafuta ridhaa ya Mizimu. Faulaika humul mudhifun. Hao ndio ambao Mizimu huwa anawaongezea. Sasa hapa nimetajwa neno zaka, mbele yake nimekuja wajhu Allah. Maana yake ni kwamba kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu pasipo na kutekeleza zaka ni jambo limostahili, haliwezekani. Kule limefuatana neno takwa, hapa linafuatana neno turiduna wajha Allah. Na Mizimu anaiweka kama sharti kwa sababu anasema faulaika humul mudhaifun, watu ambao wanatoa zaka Mizimu ndio ambao wanaongezea. Ukienda kuangalia kwenye hiyo Ar-Rum 30:39. Na sehemu nyingine ambayo Mizimu Subhanahu wa Ta'ala ameileta zaka peke yake ni katika Fussilat, ni sura 41 aya ya 7. Mizimu anasema alladhina la yutuna zaka wa hum bil akhirah hum kafirun. Wale ambao hawatoi zaka, alladhina yutuna zaka, wale ambao hawatoi zaka, anasema wa hum bil akhirah hum kafirun. Akhira watu hao hao ni makafiri. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo tazama neno lotumika hapa, imetumika neno takwa kuambatanishwa na zaka, ikapatanishwa neno, likaja neno kutafuta ridhaa ya Mizimu limekuja na zaka, na inatajwa adhabu kali akhira kwa wasiotoa zaka kwa kutajwa neno zaka hapa. Kwa hiyo ni aya tatu tu peke yake ambazo unalipata neno zaka bila kuambatanisha kuambatanishwa na swala. Lakini neno zaka vile vile katika Qur'ani linatumika wakati mwingine kama sadaka. Inaweza ikaja sadaka, neno sadaka limetumika likiwa na maana ya zaka. Ukipitia Qur'ani nzima neno sadaka limetajwa mara 13. Katika hizo 13 mara 8 limetajwa neno sadaqat. Sadaqat kwa maana ya wingi, sadaka nyingi. Na mara 5 limetajwa kwenye umoja, yani iko mufrad. Kwa mfano Mizimu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Hii ni sura ya 9 At-Tauba aya 103. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao, toa zaka. Kwa hiyo mali zao chukua zaka. Sasa hapa alikotumika kama neno lenyewe la zaka limekuja kwenye neno sadaqa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kutumia neno sadaqa lakini ina maana ya zaka vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, maana ya zaka na namna Qur'ani inavyolitumia hili neno, ile lugha na mpangilio wake tayari inatakiwa itupe sisi ujumbe wa kuelewa kwamba Mizimu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kitu kizito. Na wote tunajua kwamba zaka ni nguzo katika dini. Nguzo mbili hizi, kabla tujaswali, Sheikh Abbas ametaja nguzo ya hija na hii ya zaka. Kuna ufahamu ambao hujajengeka vizuri. Ni kwamba mtu anatazama kama si lazima kuzitekeleza kwa maana kwamba sina uwezo. Mafundisho ya Uislamu yanasema kwamba hizi ni nguzo. Kitu kikiwa nguzo maana yake ni kwamba ni lazima. Yaani bila ya hicho hilo kama ni dini haisimami. Allahu Akbar. Kwa hiyo haiwezekani mtu akatekeleza nguzo tatu alafu akawa ameridhika na hilo kwamba ametekeleza Uislamu. Utakuwa bado hujatekeleza. Ni kama vile ambavyo kama ma-engineer wamekupangia jengo hili natakiwa lile na nguzo tano. Ukajenga nguzo tatu maana yake hilo jengo halitasimama. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana uwezo na ana sifa za kutoa zaka,
ana uwezo, ana sifa za kufanya ibada ya hija, akakosa kufanya hivyo. Ijapokuwa anatekeleza nguzo zingine tatu, huyo anaingia kwenye lawama moja kwa moja, kwa sababu hakuisimamisha dini katika msingi wake. Dini inasimama katika msingi wa nguzo tano. Sasa hizo tano, moja wapo ni zaka. Kwa hiyo kwa wale ambao wana sifa za kutoa, wanatakiwa watoe. Tutakuja kuona huko mbele baadaye. Ndugu zangu, umuhimu wa zaka. Kwanza ni nguzo ya dini, umuhimu wake wa kwanza. Lakini kwa yule ambaye haitekelezi zaka, labda nipite kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu mmoja akamuuliza kwamba jambo gani nikilifanya mimi litaweza kunipeleka peponi? Nikifanya jambo hilo tu mimi nakwenda peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, kwanza ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na wala usimshirikishe. Allahu akbar. Watukimu salata al-maktuba, na kusimamishwa sala tano. Watuuti zakata al-mafruba, na utoe zaka. Watasumu Ramadhan, na ufunga Ramadhan. Yule akasema, haya ulieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitafanya mingine zaidi ya haya. Tumeliambia, yeyote ambaye anataka kumuona mtu wa peponi, amtazame huyu. Maana yake ni kwamba, anayetekeleza zaka, ana uhakika wa kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa maneno mengine, pasipo na kutekeleza nguzo ya zaka, kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo zito. Lakini imekuja vile kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha ametembelewa na maswahaba. Sahaba mmoja ndo anasimulia kisa hiki. Kwamba alikuwa na pete zake mbili akizivaa za fedha. Bwana Mtume. Mama Aisha. Ah, Mama Aisha. Na Mtume alimuuliza kama zile pete anazitolea zaka. Allahu akbar. Maisha alisema sitoi, sizitolei zaka. Akamwambia, huwa hasbuk minan nar. Kama usitolei zaka, hizo zitakuwa pete zako, itakuwa ni sehemu yako kwenye moto. Najaribu kusema haya tuone namna gani mtu anapokosa kutekeleza nguzo ya zaka, ile nakama ambayo anajiwekea yeye mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba ni nguzo ya dini, lakini si tu nguzo ya dini. Inapokosa kutekelezwa, kuna adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo itakayofuata. Itakuwa haijaishia hapa. Kiswahili chetu cha siku hizi, haishi mpaka ishe. Kwa hiyo lazima kutakuwa na sehemu ambayo tutatakiwa kuwajibika. Zimu anawaonya wale ambao amewafadhilisha, amewapa mali. Anaambia, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli huwa khairul lahum. Wale ambao wasidhani, wale ambao wanafanya ubakhili, wanaficha ama hawatoi, wanazuia mali ambayo Mwenyezi Mungu aliyowapa, kwa fadhila ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, wakakosa kufanya, wakawa wanadhani kwamba kwa kufanya hivyo, kwa kubania ile mali, kutoifikisha kwa watu ambao wanatakiwa, kwenye maeneo ambayo yanatakiwa, wasidhani kwamba hilo tunifanya jambo jema, huwa sharrul lahum. Hiyo ni shari kubwa kwao. Hiyo sio heri kwao. Hiyo ni shari. Na aya hii Mwenyezi Mungu anasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih. Ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndizo zinazopelekea mtu akawa hivi alivyokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mtu asidhani kwamba kwa kuwa anatakiwa atoe mali yake, akawa anafanya ubakhili, akadhani kwamba hilo ni jambo jema kwake. Mwenyezi Mungu anasema
hilo sio jambo jema, hiyo ni shari. Na bila shaka huko siku ya kiyama kutakuwa na adhabu sababu haya inaendelea huko mbele. Kwa hiyo ni umuhimu wake katika dini. Maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako mengi. Qur'ani vile vile aya ziko nyingi. Sasa niende ambayo sehemu ningependa tu iguse zaidi kwa hii siku ya leo. Kwenye zaka kuna mali ambazo zinazotolewa. Mali za aina mbalimbali. Dhahabu na fedha. Kuna mifugo. Kuna mazao ya shambani. Kuna pesa taslim. Kuna mali ya biashara. Na kwa dunia yetu ya sasa kuna hisa hizi. Kuna zito zinazoitwa hati fungani. Kuna bima. Hizi zote huwa zinatolewa zaka, lakini katika utaratibu upi ndio ambao tutakaozungumza katika kipindi hiki cha leo. Sawa. Ndugu zangu, kwenye dhahabu na fedha, kwa mujibu wa Islamic Relief Organization, taarifa ambayo imetoa tarehe 25 mwezi wa 3 2024, yani kama siku 3 4 za nyuma, uzito wa thamani ya zaka katika dhahabu kiwango chake ni 87.48 gram. Ukipeleka kwenye paundi za Kiingereza waliweka ni paundi 4,850 na senti 68, ambayo kwa pesa za Tanzania inakuja milioni 15 takriban na 800,000 kwa gram, kwa pesa ya Tanzania kwa gram moja ya dhahabu. Kwa hiyo nikizungumzia ni swabu kwa leo hii nazungumzia ni milioni 15 na 800,000 takriban. Hii ni swabu, yani mtu akiwa nayo hii baada kuwa ametoa matumizi yale ya lazima ikabakia hiyo milioni 15 na 800,000, huyo mtu anatakiwa atoe zaka ya 2.5%. Ni swabu, Sheikh. Ni swabu, tuambie kwa Kiswahili. Kwa sababu bwana tutazama watazamaji. Ni swabu ni nini? Ni swabu ni kiwango kile cha chini cha mali ambayo unatakiwa utoe zaka. Yaani chini ya kiwango hicho upaswi kutoa zaka, bali unatazamika kwa mujibu wa sheria kwamba wewe mwenyewe unatakiwa usaidiwe. Kwa maneno mengine, tunapozungumzia ni swabu, ukichukua matumizi yako ya mwaka mzima na mapato yako kwa mwaka mzima, chukua mapato unayopata kwa mwaka mzima utoe na matumizi yako ya mwaka mzima, akiba yako ikibaki kuanzia milioni 15 na 800,000 unatakiwa utoe zaka. Lakini ikiwa chini, kwa mfano akiba yako ni milioni 15, ni milioni 10, hukufikia ni swabu, hukufikia kiwango cha chini. Kwa hiyo hutakiwi kutoa zaka, bali wewe unatakiwa upewe zaka. Ukifuatilia hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima tuwe tunajua matumizi yetu na mapato yetu, kwa sababu kuna zaka. Isiwe tunatumia tu, isiwe tunakusanya tu, kwa sababu inawezekana ukakosa kuweka kumbukumbu ikapelekea kwamba wewe pingine una sifa ya kutoa zaka ukakosa kutoa zaka. Allahu Akbar. Na kama nilivyoeleza adhabu zake zilivyo kwa kifupi sana, katika ulimwengu unaokuja kwa maana ya maisha ya barzakhi, mtu asiyotoa zaka atakuwa kwenye maisha na wakati mgumu sana. Takbir. Kwa hiyo ndio ni swabu.
Ukiona umechukua mapato yako kwa mwaka mzima, kama mtu unalipwa mshahara, fanya hesabu mwaka mzima kiasi gani. Sijui una allowance kiasi gani. Sijui una umekodisha nyumba vitu gani kiasi gani. Weka mapato yako yale kwa pamoja. Alafu toa matumizi yako kwa mwaka mzima. Ikibakia milioni 15 na laki 8 iko pale kwenda juu, unatakiwa utoe zaka. 2.5% ya ile lamo itoe kama zaka. Lakini ikiwa chini ya hapo, una milioni 10, milioni 12, hautatoa zaka. Bali wewe mwenyewe unatakiwa usaidiwe. Kwa lugha nyingine Qur'ani na kutazama kwamba ni maskini, unatakiwa kusaidiwa. Kwa hiyo ndio maana ya niswab. Kwa hiyo kwenye fedha walifanya kwenye dhahabu na fedha, kwenye dhahabu kasema ni gram hizo zozitaja, na kwenye fedha ni gram 612 na senti 36. Lakini tutachukua mara nyingi gram za dhahabu ambayo nimesema ni gram 87.48 ambayo ni sawa sawa kwa sababu walifanya Waingereza kwenye pound zao wakaweka ni pound 4,850 na senti 68. Sasa ukichukua hii ukiongeza paundi moja ukifanya kwa thamani ya 3,000 kama 200 Tanzania, ndio utafikia huko kwenye milioni 15 laki 7 na kitu. Kwa hiyo ndio maana ni swap. Kwa yeyote ambaye amefikisha hapo anatakiwa alipe ama atoe zaka. Lakini katika hizi dhahabu kuna moja nitolee ufafanuzi. Kuna dhahabu hasa upande wa kina mama ambao wanatumia kama mapambo ama ni zaka na fedha. Hukumu ya dhahabu na fedha imekuja pamoja. Wao hawataangalia kwenye thamani, itatazama kwenye gram zile zile. Kwa kina mama ambao majumbani wanazo. Ikiwa dhahabu yake imezidi gram 87, maana ile sehemu iliyozidi inatakiwa ailipie zaka. Lakini zaka yao natoa vipi? Si kwamba lazima atoe ile dhahabu yake, hapana. Ni thamani. Kwanza katoa hata pesa. Sasa jambo hili limegawanya wanachuoni sehemu mbili. Wapo ambao wanasema hizi dhahabu ama pambo ya dhahabu na fedha ambayo kina mama wanayatumia, wanasema hapana. Kwa sababu ni sawa sawa na mtu anayefanya biashara alafu akawa anamiliki nyumba. Biashara yake anayefanyia nyumbani kwake ama pengine ofisi iko pale. Ana biashara fulani, labda kwa mfano mtu ni kampuni ya usafirishaji. Ana ofisi. Ile ofisi huwa haiwezi kuitolea zaka sababu ni kama sehemu ya kitendea kazi. Ama nyumba mtu anaoishi mwenyewe, hawezi akaitolea zaka kwa sababu ni nyumba binafsi, anaishi yeye mwenyewe, hawezi kutolea zaka. Ni kwa matumizi binafsi. Sasa na hizi dhahabu na fedha kwa kina mama ni matumizi binafsi, kwa nini itolewe zaka? Kwa hiyo kuna baadhi wanachuoni wanasema haitolewi zaka. Lakini kauli ambayo ina nguvu ni kwamba wanatakiwa watoe zaka. Nimechukua maneno ya mashehe watatu. Sheikh Saleh al-Uthaymeen, Ibn Baz, Ibn Jibrin. Hawa wanasema kwamba inatakiwa atoe ama zaka itolewe kwa ile dhahabu ama fedha ambayo kina mama anatumia kama mapambo. Ikiwa imezidi grams zinazotakiwa, ile sehemu iliyozidi anatakiwa atoe zaka. Na wanachuoni hawa kwa pamoja wanasema huu ndio msimamo wa wanachuoni waliokuwa wengi. Kwa hiyo inatakiwa watoe zaka kama itakuwa imezidi gram 87.48. Doctor, kwa kutakiwa kutolewa zaka hii dhahabu za kwenye nyumba hizi mapambo, ni kauli ni nguvu ni ya jamhuri ya ulama. Yeah. Kwa mujibu wa Sheikh Uthaymeen, Ibn Baz na Ibn Jibrin. Na maneno haya amealeta Profesa Muhammad Iqbal
ambaye ana kitabu chake kikubwa anazungumzia masuala ya zakat. Kwa hiyo kauli yenye nguvu ni hiyo. Na kawaida watu tunapita kwenye fikra za wanachuoni. Lakini iko fikra nyingine kama nilivyosema awali ambao anasema hapana kwa sababu ni matumizi hawezi kutoa, hawezi wakatoa zaka. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba wanatakiwa watoe zaka ikiwa imefikia kwenye niswabu. Je, unawashauri vipi mama zetu, tutumie dada zetu na mama zetu na wake zetu, mbona tunasahau? Kwa hiyo ni muhimu watu hodari kupiga shopping za dhahabu hapa. Kwa hiyo tunawashauri kwamba watoe zaka. Ushauri ni kwamba watoe zaka. Na wao, kwa nini unasema na maneno haya? Si kwamba wameyasema maneno haya wametoa tu kichwani au wamekurupuka, hapana. Mizimu anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfidha wala yunfikuna fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim. Hii ni aya. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidha, wale ambao wamekusanya wamerundika dhahabu na fedha, wala yunfikuna fi sabilillah, na hawatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum bi'adhabin alim, wabashiria adhabu inayoumiza. Sasa wanachuoni hawa wanasema hii aya haitofautishi adhabu ni dhahabu ya kutumia, adhabu dhahabu na namna gani, imetaja dhahabu katika ujumla wake. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidha imetaja kwa ujumla. Kwa hiyo kuwa sehemu salama zaidi, ni vyema tukatoa zaka, tuambie wake zetu, tuambie dada zetu, tuambie mama zetu. Na ni vizuri wajue uzito wa dhahabu walizokuwa nazo, kama ni fedha walizokuwa nazo. Ingawa kama upande wengine wa madini, kwa mfano ni tanzanite ama platinum, hizo wakiwa nazo uzito wote kama wanazitumia hawatolei zaka. Lakini madini ya fedha na dhahabu lazima watoe zaka. Hapo rudia. Rudia tena. Please. Kwa madini mingine, vito vingine, kwa mfano tanzanite, mwanamke anatumia kama pambo. Platinum anatumia kama pambo. Diamond anatumia kama pambo. Hizi hazitolewi zaka. Inakwenda kwenye matumizi binafsi. Kwa sababu katika ile aya walladhina yaknizuna dhahaba walfidha, imetaja dhahabu na fedha tu, madini mengine yakutajwa. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba akiwa ama kina mama akiwa anatumia madini mengine yale, hawezi kutolea zaka. Itatolewa zaka ikiwa tu itatumika kama ni sehemu ya ikiwa anafanyia biashara, hiyo ni hukumu yake ni nyingine. Kwa hiyo ningependa tuelewane katika swala hili la dhahabu na fedha. Nini wanachuoni wanachotueleza? Mheshimiwa Dr. kabla hujatoka hapo, tunaweza tukapachika kitu au nikuache kwanza uendelee? Endelea, pachika. Tupachike. Wewe Dr. bwana. Haya, ndugu zetu wanaofanya biashara ya sasa ya sonara. Na sonara wanatoaje dhahabu? Yaani zaka zao? Kwa wale ambao wanafanya biashara haitakwenda kwenye uzito. Uzito ni hawa kina mama ambao wanatumia kwa mfano. Tunaangalia kwenye uzito. Kwa wafanya biashara hatuangalii uzito, tunaangalia thamani. Itakwenda kama ni mali ya biashara. Mali ya biashara zaka yake itakuwa ni 2.5%. Imefika mwaka, imefikia ni swab, wanatakiwa watoe. Kwa hiyo tunatazama fedha, kiwango cha fedha. Thamani ya dhahabu anayouza ina thamani gani? Hatuendi kwenye uzito wake. Kwa hiyo ikiwa ni mali ya biashara ni lazima itolewe zaka. Kwa hiyo kama ni masonara wataingia kwenye sehemu ya wafanya biashara. Kwa hiyo kuna zile mali ambazo za kibiashara ambazo watatakiwa watoe zaka. Kwa hiyo wao hatuangalii uzito. Huku tunaangalia sasa thamani ya hiyo dhahabu ama kama madini mengine yote ambayo watakayokuwa wanauza. Sheikh Abdallah, tuko sawa? Una lolote lile? Okay. Umetoa kwenye mashindano sasa hizi. Lakini lingine ni lifafanue na hili pamoja. Naam. Kuna dhahabu na fedha. Inawezekana kama ni kina mama na mapambo, sehemu ni dhahabu, sehemu ni fedha. Huwa hayachanganywi, hayaweki, uwezo kuziweka pamoja hizi. Ukasema kwa mfano hii moja ina gramu
kwa mfano dhahabu ina gramu 80 gramu labda 80 haikufikia 87 na fedha ikawa ina gramu labda 60 kwa maana yake ni gramu 140 hawezi kusema atoe zaka hapa kwa sababu kila moja inatolewa zaka kwa asili yake yani uwezo kaunganisha mbili ili upate ni saba kila moja itakuwa ni peke yake fedha ni peke yake na dhahabu ni peke yake kwa hiyo haiwezi zikaunganishwa ili kuweza kuleta uzito ama kuleta thamani ya pamoja kwa sababu viko ni vitu vitu tofauti kama ilivyokuwa kwenye mifugo hauwezi ukaweka pamoja ng'ombe itakubaki kwa ni ng'ombe mbuzi hata uwezo ukaleta pamoja kwa maana kutoa zaka nafikiri hapa watakuwa kina mama wanaanza kujiandaa sasa ina doctor yes Sonara kapanga vitu vingi cheni siju mikufu vitu vingine vito kama tunavyojua kama Sonara wanafanya inabidi avisombe vyote au kila moja akipiga hesabu au aichukue yote ile dhahabu yani ushanifahamu vizuri tuwasaidie wameuliza haya maswali mali ya biashara yote ni sawa sawa na kama ndugu zangu wanauza nguo hapa ikifikia mwaka mfanya biashara ni lazima alipe zaka. Utaratibu wa kulipa zaka wa mfanya biashara kwanza zile pesa taslimu alizokuwa nazo. Pesa alizokuwa nazo benki. Hizi zote zinaingia sehemu ya cash. Alafu ni lazima afanye thamani ya bidhaa alizokuwa nazo. Zote lazima zijulikane. Thamani ya bidhaa. Ile thamani pamoja na pesa alizokuwa nazo mkononi ama benki zote zitajumlishwa na hii thamani ya bidhaa alizokuwa nazo dukani zote kwa wakati huo atatoa madeni itakayobaki itakuwa ni kiwango anachotakiwa atoe zaka kwa hiyo kama ni Sonara vyote ambavyo viko pale kwenye duka lake lazima vipate thamani na thamani yake ni bei ya soko ya wakati huo Allahu akbar sio ya kununulia au ni bei ya soko ndio ambayo itatakiwa itumiwe katika mahesabu ya kufikia kwenye thamani ya jumla ya mali ya biashara kabla kwenda kutoa zaka kwa hiyo kwa wafanya biashara ni vizuri tukawa na udhibiti wa vile ambavyo tunavyoviuza. Tuwe na kumbukumbu. Ujue na bidhaa za kiasi gani? Kama nilivyosema kama una pesa vile vitaslim, kama kuna pesa ziko benki na siku hizi kuna simu, hata kama una pesa yako iko ndani ya simu. Kwa sababu ni pesa ya kwako. Inatakiwa kutolewa zaka. Kwa hiyo kwa wafanya biashara ambayo ilikuwa nakuja kuzungumza baadaye lakini sababu Shabasa ameshaigusia ndio maana naizungumza moja kwa moja. Kwa hiyo mali ya biashara ni kuna madini ambayo dhahabu na fedha, kuna mali ya biashara. Mali ya biashara na yenyewe huwa inatolewa zaka. Na utaratibu wake ni huo. Pesa iliyowekwa kwa taslim unajumlisha na thamani ya bidhaa, wanaita inventory. Stock nzima ile. Thamani yake kiasi gani? Utatoa madeni. Ukishatoa madeni utabaki na thamani halisi. Hizo sasa utakwenda kufanya hesabu kwa maana ya 2.5% ya hiyo utakayobaki utatakiwa kuitoa kama ni sehemu ya zaka. Pana shughuli kubwa. Kwa hiyo ni mali ya biashara. Lakini kuna biashara kwenye biashara kuna wale ambao wana maduka ya jumla. Kwa hiyo bei zao wao zitakuwa ni za jumla. Kwa hiyo atatumia bei yake ya jumla katika kufikia kwenye thamani ya bidhaa zake. Akiwa ni mfanya biashara wa rejareja, atatumia bei ya rejareja kufikia kwenye thamani ya bidhaa alizokuwa nazo. Na kama ni mfanya biashara anafanya jumla na rejareja, atatakiwa kuchukua thamani ya jumla thamani ya rejareja
atafute wastani wake, ambayo ukichukua kwa mfano unauza jumla ni shilingi 100, reja reja 150, utazijumlisha hizi, ukija kugawa kwa mbili unapata wastani wa bei. Hiyo ndio ambayo utaileta kwenye thamani ya bidhaa zile ambazo unazoziuza kabla kwenda kutoa kiwango cha zaka. Kwa hiyo ni upande wa wafanya biashara. Lakini kuna vitendea kazi. Hey. Mathalan, kuna mtu anafanya biashara ya usafirishaji. Ana malori au ana mabasi. Hawezi kuyatolea zaka malori yale au mabasi yale, kwa sababu anafanya biashara. Kwa hiyo kipato kinachotokana na biashara ndicho kinachokwenda kwenye zaka. Kwa hiyo hakuna zaka ya kile chombo, ule mtaji ambao unamletea zile fedha. Kile chenyewe hakiwezi kikawekewa kodi kwa maana ya zaka. Lakini ikiwa mtu anafanya biashara, anauza sasa, yani kampuni kwa mfano kama ile inotengeneza magari, zile lazima zitolewe zaka. Kwa sababu wao sasa wanauza, yani ni biashara yao ni kuuza gari. Hawatumii kama kifaa kwa ajili ya kufanyia shughuli zao za biashara. Yenyewe inatumika kama mali ya biashara, kwa hiyo itatolewa zaka kama mali ya biashara. Kwa hiyo kwenye biashara hii, vile ambavyo vinatumika kama visaidizi katika kukamilisha biashara kufanyika huwa vitolewi zaka. Kwa maana hiyo, kama uko kwenye duka, uweze kusema lile duka ulitolee zaka. Kama una ofisi, uweze kusema ofisi unaitolea zaka. Ni sawa sawa na vitu ambavyo unatumia mwenyewe binafsi, uweze ukatoa zaka kwa nyumba ambayo unaishi wewe mwenyewe. Hapa katika mambo ya watu wa usafirishaji, watakapokuwa wamefanya usafirishaji, mabasi labda malori, akimaliza sasa anatoa matumizi na mapato, kwa hiyo anapata net profit. Ile net profit sasa, faida tuseme, tumie lugha ya Kiswahili, anaiweka benki, haigusi kabisa. Kila gari zikizunguka, akishatoa kila kitu anapata net profit yake, ile pande faida anaipeleka benki. Hii nayo ambayo itakaa huko, inakaa tu, haigusi. Nashukuru Shabasi, mwenye swali zuri sana. Kwanza hapa utakuta mfanya biashara kwa mfano amekopa kununua mabasi au amekopa kununua malori ya usafirishaji. Katika kutoa mkopo, ule mkopo hawezi kwenda kutoa, kwa sababu hii yenyewe haitolewi zaka. Kwa hiyo hawezi akatoa mkopo katika ile, kama amechukua pesa kiasi kadhaa akaenda kanunua akakoa anacho na akaomba mkopo pengine benki akamuongezea kwenda kununua basi. Mkopo ule hauwezi kwenda kuathiri zaka, kwa sababu lile basi lenyewe analitumia kama ni nyenzo ya biashara. Sasa basi lenyewe halina zaka, kwa hiyo hapata kuwepo na zaka. Kwa maneno mengine ni kwamba deni lile hawezi kulitoa. Lakini kuna deni ambalo moja kwa moja linahusiana na biashara yake. Kwa mfano tuchukue anayeuza juisi, amekopa maembe au machungwa kwa ajili ya kutengeneza juisi. Ile itabidi itolewe, kwa sababu ile juisi, ile biashara anayoifanya, anailipia zaka. Kwa hiyo zile raw materials anazozitumia zinakwenda moja kwa moja kuzalisha hiyo bidhaa, pale anatakiwa deni lile alitoe. Lakini deni la msingi, mitambo inayotengeneza juice, kama amekopa ile mitambo, kwa sababu ile mitambo haitolewi zaka. Kwa hiyo hakuna deni linalohusiana na mitambo, halitakuja kwenye zaka, litabaki kwa ni deni lake, atatafuta utaratibu wa kulipa, lakini hawezi kulitoa ili aweze kufikia kiwango cha zaka, isipokuwa deni ambalo moja kwa moja litahusiana na bidhaa hiyo anayoitengeneza, deni lile ndilo ambalo litakalo tolewa. Kwa hiyo napenda paeleweke hapa, hata kwenye utoaji wa madeni kuna taratibu namna ya kuyatoa haya madeni. Kuna aina nyingine ya madeni huwa yatolewi, yatabaki kwa kama yalivyo na mtu atatafuta utaratibu wa kuyalipa, na kuna madeni mengine ndio ambayo yanakwenda katika kutoa mali ili iweze zaka kulipwa. Asante. Naam, shabasi. Ile swali?
basi nafikiri tuendelee. Sawa. Sasa sasa tuje kwa kwenye mishahara hii. Sababu watu wengi sasa hivi maisha yetu ya sasa haya watu wameajiriwa wanalipwa mishahara. Ikiwa imefikia kwenye niswapu. Kwa anayelipwa mshahara naye anatakiwa atoe zaka. Lakini utaratibu unakuaje? Tupo ndani ya mwezi wa Dr. hapo tulia napo hapo. Kwenye mishahara watu wote washatoa macho tayari. Wape darasa kisawa sawa. Haya ndugu mtazamaji unaotazama unaolipwa mshahara mama huko maofisini, Sheikh anapita katika mishahara. Watu ambao wanalipwa mishahara nafikiri hawatakiwi kutolewa zaka. Nimemwambia tu Sheikh ili mkae vizuri. Sheikh endelea. Kwenye mishahara kama imefikia niswabu ile ambayo nimeeleza awali, baada ya kutoa mapato na matumizi yako kiwango fulani kwa kimekaa pale, kwa maana zaidi ya milioni 15 na laki kama 8 nimesema, ikiwa iko juu kama akiba yako unatakao itolee zaka. Kama akiba kwa sababu zaka, mali inotolewa zaka ni lazima iwe matumizi dhidi ya mapato. Yani mapato uliyopata unatoa matumizi. Sasa itakachobaki kile kikiwa ni zaidi ya milioni 15 kwa mwaka, wewe unapaswa kutoa zaka. Sasa tukija kwenye zaka hii ya mishahara, huu ni mwezi wa 3, mfano leo tarehe 31, mtu amepokea mshahara wake. Akatazama kwa wastani kwamba kwa mwaka kwa namna ninavyolipwa mimi akiba milioni 20, milioni 30 siwezi kukosa. Huyo anatakiwa atoe zaka. Lakini lipaji wake unakuwaje sasa? Kwa sababu uwezo kulipa ya mwezi mmoja. Maana zaka ni ile ya mwaka, mwaka mzima. Kwa hiyo mwezi wa 3 ni vizuri utafute sasa katika mwaka siku gani unatakiwa uanze kulipa zaka yako. Allahu Akbar. Unaweza kusema kafuata kalenda labda ya Kiislamu, kusema kila Ramadhani au kusema kila mfungo mosi ama mfungo pili. Maana zaka sio lazima mwezi wa Ramadhani tu. Unaweza kulipa mwezi mwingine wote ule. Kwa hiyo ukaamua kwamba mfungo pili, kila mfungo pili mimi ndo wakati wangu kutoa zaka. Sasa ule mshahara wako wa mwezi mmoja, kwa sababu una mwezi mmoja huwezi ukalipa kwa mwezi mmoja, maana kwamba lazima utimie mwaka. Sasa huu mwezi wa 3 ukaja mwezi wa 4, mwezi wa 5 na kuendelea. Sasa hapa kuna namna mbili. Namna ya kwanza, mshahara wako wa mwezi wa 3 ukasema unaotolea zaka ukatoa, umetimiza mwaka. Alafu kusubiri mshahara mwezi wa 4, kwa sababu nilipo mwezi wa 4 mwaka jana, huwa mwezi wa 4 sasa utakuwa unatimiza mwaka, maana yake utalipa. Baada utakuwa unakwenda hivyo. Sasa itabidi uweke utaratibu ambao unaweza ukawa kidogo ni mgumu. Sasa njia nyepesi ni kuteua siku moja ama mwezi mmoja, mfungo pili natoa zaka yangu. Maana yake ni kwamba utakapotoa mfungo pili ile zaka ya mwaka mzima, yani huu ni mfungo pili ukawa umetoa zaka, mpaka mwakani tena mfungo pili unatoa zaka. Sasa katika ile zaka uliolipa mwanzoni huku kuna miezi ambayo haijafikia mwaka isipokuwa ule wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo unachukua mwanzoni kabisa pale ambapo ni swabu lipoanza. Kama mfano unatoa hapa ni mwezi wa 3. Naam. Kwa hiyo mshahara mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 mpaka utakapokuja huku wa mwezi wa 2 mwakani. Hii mingine itakuwa haijatimiza mwaka, isipokuwa huu mwezi wa 3 unakuwa umetimiza mwaka. Lakini utatakiwa ulipe ya mwaka mzima. Kwa hiyo mwezi wa 4, wa 5, wa 6 yote itaingia. Utakapokuwa unalipa mwezi wa 3 zaka, unatakiwa ulipe japokuwa miezi mingine haijatimiza mwaka. Lakini kwa sababu mshahara wa kwanza umeshatimiza mwaka,
inatosha wewe ulipe hiyo zaka. Allahu akbar. Daktari unatoa elimu kubwa sana hapa leo. Sasa hii maana yake utakuwa umelipa zaka nyingine kabla ya muda wake. Yaani ukitafsiri kwa maana, yaani kuna zaka nyingine umetoa muda hujafika lakini ushailipa. Imethibiti. Ushahidi upo. Ibn Abbas, sahaba mtume, Mwenyezi Mungu amuiradhi, alimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam kama anaweza kulipa zaka kabla wakati wake, na mtume akamwambia inawezekana, unaweza kulipa. Inawezekana? Inawezekana. Ni sheria, mashaallah. Ni nasu kabisa ya hadith. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya, ambao wameajiriwa wanalipwa mishahara, teua siku moja, teua mwezi mmoja wa kulipa, muhimu tu yamefikia ni swab, uwe unalipa. Japokuwa miezi mingine itakuwa haijatimiza mwaka, lakini ule mwezi wa kwanza ule ambao umetimiza mwaka unabeba hii miezi mingine yote, na ndio inakuwa hisabu yako ya mwaka, unaendelea kulipa zaka. Kwa upande wa hisa, nizungumze na ile hisa vile vile. Sasa hivi kuna hisa, kuna watu wanunua hati fungani, kuna mifuko hii inaitwa UTT. Ingawa kwenye hisa kuna hisa za Kiislamu, na nisingependa nende huko zaidi sababu ni somo lingine na nipana sana na lina mambo yake mengi tu. Lakini hisa na zenyewe huwa zinalipiwa zaka. Na kuna hisa za aina mbili. Kuna hisa mtu ananunua hisa kwa maana ya uwekezaji. Anatazama bei inavyokwenda sokoni kwenye masoko yale ya hisa, akiona hisa imepanda na kwenda anauza, imeshuka na kaa nazo. Kwa hiyo nia yake huyu hii anaifanya kama ni mtaji wa kibiashara. Huyu anatakiwa vile vile alipe zaka. Sawa sawa na yule ambaye hisa yake mwingine anatazama tu amewekeza pale anapata faida. Yaani nia yake kupata faida. Sio kuuza ile hisa yenyewe. Kwa hiyo anaweza akaja kauza, imetokea kauza akapata na faida, au yupo kwenye kampuni amekaa akapata faida. Na yenyewe nao vile vile inatakiwa kutolewa zaka. Nimalizia kwenye upande wa mazao. Kama nimesema darasa ni refu sana. Nimalizia kwenye mazao vile vile. Nayo sasa kwenye mazao kanuni ni tofauti. Kwenye mazao hakuna swala la mwaka. Ni pale mtu anapovuna anatakiwa atoe. Ndugu zaka. Mtazamaji, mkulima pale Kilombero, na ndugu zetu kule wakulima wa kahawa na kulima mchele na mahindi, naomba mnifuatilie vizuri sana hapa. Mna dhamana kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu Sheikh, endelea. Shukran. Sasa kuna mazao ambayo yanapimika, na kwa mujibu wa hadithi ni wasak tano, chini ya hapo hakuna zaka. Wasaki moja ni sawasawa na kilo kwa leo 240, ambazo ukifanya mara tano unapata ni kilo 1200. Kwa hiyo yote ambaye amelima mathala ni mahindi akapata kilo 1200, huyo anatakiwa atoe zaka. Takbir. Weka somo Sheikh. Kwa utaratibu ule. Kwa mazaka, kuna mazao ambayo amenyeshea kwa maana mtu katumia gharama ni 5%, na yale ambayo ya asili ni 10%. Kuna moja ya 10 na moja ya 20. Kwa hiyo huyu anatakiwa atoe zaka. Ikifikia 1200, yani ndio kiwango cha chini, imaki ndio ni swabu yake sasa. Ana kilo 1500, ana kilo 1600, kilo 1700, anatakiwa atoe zaka. Ambayo kama nilivyosema, kama mazao ameyakuza kwa njia za asili, hakutumia labda si kilimo cha umwagiliaji, itakuwa ni 10%. Lakini ikiwa ni kilimo cha gharama cha umwagiliaji, itakuwa ni 5% ya hiyo 1200 au 1300 au 1400, ndio anatakiwa atoe zaka. Bali si lazima kwamba lazi atoe zaka mazao yake. Kwa hiyo katika irrigation system inapunguza kwa sababu kuna gharama. Tofauti na mazao ambayo yamenyeshwa kwa asili. Kwa hiyo sio lazima atoe
mahindi, kama ni mkulima wa mahindi, anaweza katoa thamani yake kwa maana katoa pesa, imetosha vile vile. Lakini hapa niweke tahadhari, kuna baadhi ya mazao, kwa mfano mahindi, yanaweza kavunwa bado mabichi, sababu yanalika. Kuna maharage, yanaweza kuvunwa mabichi, sababu yanaweza kulika. Kuna nazi, kuna watu wanauza madafu. Mkulima anatakiwa vyote viweke kwenye hisabu hivi. Eh bwana, nauza madafu ya? Yote yaweke, kama ni mtu wa nazi aweke kwenye hisabu zile nazi. Allahu Akbar. Nazi gani kwanza? Ya sokoni? Nazi za sokoni. Subhanallah. Ni sabu ni mazao ya shambani. Hiyo sheria ya Mungu hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wasidhani kwamba wako wanatoa maharage ukaenda kuuza maharage mabichi au kauza mahindi mabichi au madafu, alafu baadaye ukaja ukavuna yale ukuyatilia maanani, utakuwa umeipunguza hiyo zaka kwa yule ambaye analipa zaka. Kwa hiyo lazima afanye hisabu hiyo. Kwa hiyo kuna mazao mbalimbali. Dr. Samani kidogo. Huko tunasaidiana kuielimisha jamii. Bimaana kwamba anapovuna madafu pale aandike hisabu. Aandike. Kuandika hisabu ni ibada kubwa sana. Sana. Ama sivyo inaweza kukupoteza katika njia ya mstari. Kabisa kabisa. Kuweka kumbukumbu ndugu zangu wa Islam ni jambo ambalo limesisitizwa sana. Endelea doctor. Ndio maana masuala ya mikataba haya, Qur'ani iko wazi sana. Waleteni watu waandike. Wawepo mashahidi. Swala la kuandika ni swala muhimu. Ingawa sisi tumechukua kinyume. Sisi tunasema kwamba tunaaminiana, hatuna matatizo. Ameshu tunajuana. Sasa ule sio Uislamu. Tuandikishiane kama baba sikilize, tuandikishiane. Mashahidi wako pale. Ule ndio Uislamu. Pale ndio mko kwenye ibada. Allah lakini akbar. Mkifanya yale mnachokifanya ukoona kwamba ni Uislamu, tunaaminiane sio tu Uislamu, hata ule ni Uswahili. Eh? Ule sio Uislamu, ule Uswahili. Uislamu jambo lolote linalohusiana na makubaliano na mtu mwingine lazima liwe kwenye maandishi. Kwa hiyo swala la kudhibiti, tukitazama hii unaona moja kwa moja tunaambiwa hata kilimo kiwe kilimo cha namna gani, hakiwezi kuwa kilimo tu hivi, ni lazima kiwe kina udhibiti. Ndio maana ujue mazao, kama ni madafu niliangusha mangapi, kama mahindi alichuma mabichi alikuwa mangapi, yanafikia kilo ngapi. Mtihani kidogo. Sidhani kama wauza madafu wanatoa zaka. Sidhani. Ngumu kwa kweli. Na washamba eh? Ha, endelea Sheikh Ndudi. Kwa hiyo kuna na mifugo nayo. Darasa la mifugo kama ilivyo kawaida zaka. Nimesema ni somo refu sana. Hata mifugo saa hizi ni kwamba ukisema kuna ngamia, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo. Wenyewe wanatolewa zaka kwa idadi maalum. Ah, samahani daktari. Kwa mfano na mbuzi 100. Zaka natakiwa kufanyaje? Mbuzi 100 ni unatoa mmoja, kwa sababu kati ya 40 mpaka 120 utatoa mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Isipokuwa kuna mambo ambayo nataka kuweka sawa kwenye swala la mifugo hapa. Bismillah. Inawezekana mkao mko watu wawili kwa mfano. Mmeunda shirika lenu. Mna shughulika na mifugo, kwa maana mmetengeneza ushirika. Lakini ile kampuni iko pale na nyinyi mko wawili huko. Mna mbuzi 100. Sasa hamwezi kusema kwamba kwa sababu wale mbuzi 100 na sisi labda tuko wawili au watatu, au chukulie mfano mzuri watatu. Tuko watatu. Kwa hiyo kila mmoja hapa wastani ana mbuzi kama 33 hivi. Sasa mbuzi au kondoo 33 hawajafikia kutolewa zaka. Lakini kwa sababu umeunda kampuni iko moja, tunakwenda kwenye kampuni, tuende kwenye idadi ya wanaomiliki hiyo kampuni. Shareholder. Tunakwenda kwenye kampuni yenyewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima zaka itolewe. Kama vile ambavyo mbuzi kwa mfano wako 50. Mko wawili. Uwezi kusema kwamba wewe chukua 25 na wewe chukua 25, kwa maana ya kwamba tukimbia kulipa zaka. Kama ni 50 wabaki vile vile 50 ili zaka ilipwe. Kwa maneno mengine kwamba hatuwezi kutenganisha ama kujumuisha kwa nia ya kukwepa zaka. Hairuhusiwi. Kama mifugo imefikia idadi
anayemiliki ni mmoja ama inayomiliki ni shirika moja ama kampuni moja, lazima utaratibu utafuatwa. Haiwezekani kwamba kwa sababu pingine na labda mbuzi wako 100. Sasa sisi kwa sababu tuko wawili, ametoko watatu, basi tugawane hao mbuzi ili tuweze kutoa zaka. Hiyo hairuhusiwi. Kwa sababu mmefanya biashara ile kama shirika. Kwa hiyo pale tunachotazama ule ushirika, hatutazami huyo mtu mmoja mmoja anamiliki nini. Kwa hiyo ni mambo ya kuwa na tahadhari kwenye swala la mifugo. Kuna biashara ya samaki. Sasa hivi watu wanafuga samaki. Samaki hawaingii, sababu mifugo ni aina, mifugo hii minne tu. Samaki hawaingii huko. Wataingia kwenye sehemu ya biashara. Itaingia wa mali tijara. Itakuwa ni mali ya biashara. Uwezi kuhesabu wani. Uwezi kusema kwamba hawa samaki wakifika idadi kadhaa sana natoa zaka, hapana. Itaingia kwenye thamani kwa maana ya ile biashara itakavyokwenda. Ni mali kama mali ya biashara. Kwa hiyo itatolewa zaka kwa 2.5% kama ni sababu ile imefikia. Maswali. Sasa pingine nisiwe nimezungumza sana, nimegusa haya madini, nimegusa kwenye kilimo, nimegusa kwenye hisa humo. Kuna sehemu moja labda kidogo sigusa ya bima. Kuna watu wanakata bima za maisha. Yenyewe unalipia zaka. Lakini kwenye bima zile za maisha kuna bima za aina mbili. Kuna bima ambayo sheria ya Kiislamu haikubaliani nayo. Tunaita bima za kamari. Bima za? Za kamari. Sawa. Kwa sababu hizi bima wewe unakata bima, maana yake ni kwamba hilo jambo linaweza likatokea ama lisitokee. Ndio maana tunaziita bima za kamari. Lakini tuna mfumo wa takaful. Alhamdulillah, sasa hivi inaanza kuwepo baadhi ya mashirika yanaanza kutoa huduma hizi. Ni vyema kwa kila Muislamu. Una chombo cha moto, unataka kuweka bima ya nyumba yako, unataka ni vizuri kutafuta hizo bima za Kiislamu kwenda kufanya miamala na wao. Kwa sababu ni bima ambazo zinafuata utaratibu wa kisheria. Sasa hizi bima zingine za kamari. Kwa hiyo kwa mfano mtu kwenye bima ile ya maisha, kuna ile anayelipa yule mwanachama ama mchangiaji. Kama sema kama wewe umeamua ukate bima ya maisha, unalipia kitu ambacho anaita premium. Itakapokuwa ile pesa imefikia muda wake, unapewa wewe mwenyewe. Sasa wale wanakupa ile pamoja na riba. Kuna pesa ya ziada. Ile riba haiwezi kwenda kutolewa zaka. Utatolea zaka ya pesa ambayo umechangia wewe mwenyewe tu, premium. Ile riba haiwezi kutoa zaka. Na kwenye riba vile vile, kuna wengine kwa mfano wana account za fixed. Ziko kwenye mabanki ya riba. Ile riba huwezi kuitolea zaka. Utatolea zaka ile kiwango tu ambacho unachokipokea. Ama ni hati fungani ambayo ina riba, ama mfuko wa UTT ambao una riba. Ile riba haitakuwa sehemu ya zaka. Itakuwa sehemu ya zaka ni ile pesa yako halisi ambayo iko kwenye mfuko huo wa UTT, ama iko kwenye mfuko wa dhamana, ama ipo kwenye benki. Lakini ikiwa riba wewe unatoa, ikwendo mtoaji wa riba wewe mwenyewe, hiyo riba yako ya kutoa itakuwa ni sehemu ya keshi yako, utatakiwa iweke kwenye zaka. Hapa nataka tuelewane vizuri. Ikiwa riba wewe ndio unayepokea, riba ile huwezi kuihesabu kwenye zaka. Haitakiwi uingie, itoe kabisa. Alafu baki na mali yako safi ndio itolee zaka. Lakini ikiwa riba ile wewe ndio mlipaji, unalipa riba kwenye mali yako, hiyo pesa lazima uijumlishe, ni keshi yako. Lazima uijumlishe ili uweze kutoa zaka. Afikiri tumeona vizuri hapa. La mwisho ni kwamba kama nilivyosema, somo la zaka ni pana sana.
tungeweza kuzungumza kipengele kimoja, tuseme tuzungumze hisa na zaka, na ikawa mada ambayo imejitosheleza. Tuzungumzie bima na zaka, ikawa ni mada ambayo imejitosheleza. Tuzungumzie mishahara tu kwenye zaka, ikawa mada ambayo imejitosheleza. Nimejitahidi kufupisha sana, kugusa maeneo angalau tuweze kupata ule ufahamu wa jumla kwamba tunapozungumza zaka ni kitu gani. Baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii tena kushukuru uongozi wa msikiti chini ya imamu wetu Sheikh Abbas na wasaidizi wake kwa kuandaa shughuli hii ama kipindi hiki cha Busati la Mtoro, ambao naamini sana kinakuwa ni kipindi maarufu na kinafika sehemu mbalimbali duniani. Ilikuwa na kipengele kingine ambacho nilitaka nikizungumze, lakini naona kwa maslahi ya muda itakuwa vizuri nisimamia hapa. Wametu limit kidogo muda, huwa tunatoa lecture 11:30, I mean 11 kamili, afu tunakuwa tuna nusu saa ya maswali. Lakini kwa kuwa tumechelewa kidogo, tutaomba huko headquarter huko watusaidie kidogo, watupe dakika 20 ngapi za nyongeza, kwa sababu ni kipindi kinafuatiliwa sana na zaka ni jambo linamgusa kila mtu. Sheikh Othman, karibu kama una maoni yoyote. Kwanza fanya tafadhali tuko kusimamia nguzo hapa ya Uislamu. Kwa hiyo tunatazamwa sehemu mbalimbali ni Sheikh Abdullah, kama kuna kuchangia lolote na kuombeeni sana inshallah tende naye. Dokta, kuna swali? Kama kuna kuchangia lolote, kuna swali? Maswali katika internet yako mengi sana. Kuna swali? Naomba jitambulishe. Jitambulisha jina. Karibu. Karibu sana. Ndugu mheshimiwa dokta, nataka niulize swali moja. Jina lako, salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Juma. Asante. Ni msambaa kutoka Tanga. Naomba niulize swali moja. Katika swala la zaka, kuna watu wanamiliki vyombo, kwa mfano cheso zile za kukatia miti, anazimiliki kama tatu. Mwingine labda hela hajanunua dukani, amekopa hela. Hasa ile anafanya nayo kazi ndani ya miaka mitatu minne, ile je, zaka yake inakuwaje? Swali langu ndio hilo tu, shemaliza. Asante sana. Nimesema vitendea kazi, kama nimesema chainsaw, misumeno ya kukatia kama miti ile. Ile uwezo ukalipia zaka. Kitendea kazi ulipii zaka. Kama vile carpenter vile na vifaa vyake vile, landa sivyo vitu gani, hawezi kulipia zaka. Swali lingine? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina anaitwa Shabani Juma Mabasa. Shehe, nashukuru sana kwa mada yako, ni nzuri sana, nimesikiliza vizuri sana, lakini sasa tatizo langu ni moja. Hiyo zaka nini, hiyo zaka tutakoikusanya tunampa nani? Hapo ndio kwenye tatizo. Na nikitazama mfumo wa Uislamu upo katika utaratibu ni mzuri sana, lakini tatizo katika usimamizi, ningeomba nifahamishwe hapo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Moja kwa moja naomba dokta watajie watu makundi ambao wanastahili kupewa zaka. Ndio swali lake, sivyo eh? Moja kwa moja. Nani apewe? Nani na nani wanasaha? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wal gharimin wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillahi wa bani sabil. Kwenye At-Tauba aya ya 60, sura 9 aya ya 60. Mizimu subhanahu wa ta'ala anawataja pale. Wakiweko mafakiri, maskini wote. Lakini swali nadhani, tunakusanya zaka tunaipeleka wapi? Wapi tunaipeleka zaka? Ndio maana nilisema takapokuwa tunazungumza zaka, hii ni mada ndefu sana. Kuna mambo mengi sana ndani ya zaka, kwa sababu kutazama
inatajwa pale lilfuqara'i walmasakin walamilina alaiha, watu ambao wanaohusika na kukusanya zaka wenyewe wanalipwa zaka vile vile. Sasa kwa nini imekuja katika sura kwamba wanaokusanya na wenyewe wanastahili kulipwa? Mafhumu hapa ni kwamba hili jambo si jambo pingine linalotakiwa kutekelezwa katika sura nyepesi ambayo wengi tunadhania. Ni jambo ambalo litakuwa liwe kwenye mfumo, liwe kwenye utaratibu ambao unaeleweka. Na hili ilikuwa na kusudia ningelizungumza hata mwisho. Kwa sababu mwaka jana tumezungumza mada ya zaka msikitini hapa, na mwaka huu tumezungumza mada tena ya zaka. Nilikuwa nataka kuomba uongozi wa msikiti. Sasa tutoke kwenye mazungumzo. Sisi wenyewe hapa tunaweza tukaweka utaratibu wa namna ya kuikusanya zaka. Si jambo zito, ni jambo ambalo linawezekana. Tukaangalia taratibu za kisheria, kina nani tunahitaji ndani ya chombo. Lazima tuwe na chombo cha kukusanya zaka. Kwa sababu kuifanya kila mmoja anatoa vile anavyopenda yeye, si vibaya wala si haramu. Kwa sababu huo utaratibu madhubuti, utaratibu makini haupo. Kwa hiyo mtu binafsi sasa anaamua achukue hatua yeye mwenyewe atoe zaka yake. Si jambo baya. Lakini ni jambo ambalo litakuwa lifanywe katika sura ya uratibu. Ni jambo matakao liwe limeratibiwa. Wanaotoa zaka wajulikane ni watu aina gani wanaotoa zaka. Na zaka inapotolewa na inatolewa katika utaratibu upi? Pamoja kwamba tunasema maskini, lazima kuwe kuna vigezo. Ni vigezo vya aina gani? Kwa sababu hata umaskini kuna umaskini wa aina mbili. Kuna mtu ni maskini kwa sababu hana mtaji. Kwa hiyo huyu akipewa mtaji maana yake ni kwamba unamtoa kwenye umaskini. Lakini kuna maskini mwingine ni kwa sababu ya hali yake. Kwa mfano chukua mtu ni kipofu, hawezi kupingine kuingia kwenye mikiki ya kiuchumi. Na ndio maana hata wanachuoni wanapojadili swala hili wana rai mbili. Kuna ambao wanasema kwa kawaida zaka inapendeza apewe mtu ambaye itamtoa kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Inapendeza zaidi iwe namna hiyo. Lakini kuna aina nyingine ya watu ambao wao wenyewe hawawezi kujikita kwenye shughuli za kiuchumi. Chukulia mtu ni mtu mzima miaka 80, hawezi kuwa akahimili mikiki ya uchumi. Sasa huyu ni mtu ambaye anatakiwa kila mwaka au anapatiwa kiasi fulani cha zaka. Sasa shekhu wangu muulize swali zuri sana, na ni aina ya swali ambalo nilitarajia. Lakini namna gani tutaliendea jambo hili linaonesha udhaifu tuliokuwa nao kama jamii, kwa sababu jambo ambalo la zaka ni jambo linalotakiwa liwe kwenye uratibu, sio jambo jepesi. Ni jambo ambalo linatakiwa liwe kwenye uratibu, kuwajua wanaotakiwa kutoa ni watu gani, wanaotakiwa kupokea ni watu gani, na sifa zao na ufuatiliaji wao, kumbukumbu zinawekwa vipi, tunajuaje kama mtu huyu, na vile vile kutengeneza watoa zaka wapya, kwa sababu lazima liwe ni jambo ambalo lipo ndani ya mifumo na taratibu. Kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo umeuliza shekhe wapi kupeleka zaka, sidhani kama tuna chombo kimoja hivi kasema ni pale, bali ninachokiona ni kwamba kuna mtu mmoja mmoja, bali kuna baadhi ya taasisi, lakini sio kwa ukubwa ambao unatajwa kwenye Qur'ani. Qur'ani haizungumzii zaka kama jambo jepesi, ni jambo zito sana. Ni kwa sababu tu ya maslahi ya muda, nitaka kwenda kuonesha huko mwishoni kabisa ni kwamba zaka katika dunia ya sasa ule umuhimu wake. Kwa sababu mwanzo nitangulia kusoma aya kama Mwenyezi Mungu anasema ile mali yoyote ambayo inapatikana kwa njia ya riba, Mwenyezi Mungu amefutia, ameondolea baraka, na hii hakuna ongezeko. Sasa aya kama hii, maanake msingi wa uchumi wa Uislamu hasa ni zaka, ndio msingi wake. Msingi wa uchumi hizi zinazofuata duniani, msingi wake ni riba. Ndio maana Mwenyezi Mungu anekataza riba akairuhusu biashara, lakini msingi wa mfumo wa uchumi wa Uislamu ni zaka. Sasa hapo tungeweza kuongea mambo mengi sana, mada ambayo ni pana sana, na tafiti mpya za sasa hivi zinaonesha kwamba kweli kama zaka ingeweza kutekelezwa mfumo wa uchumi wa Uislamu, kwa sababu ninachozungumza kimsingi hapa ni kwamba rasilimali zitoke kwa watu ambao wanazo zije kwa wale ambao wasio kuwa nazo. Lakini sasa jambo hili nataka uratibu, sio jambo ambalo anaweza kalifanya mtu mmoja. Athari itakuwa ni ndogo sana kuonekana.
Kwa hiyo nashukuru kwa hilo swali lako. Doctor, pana swali, tuisaidie jamii na ndugu zetu wanaotazama. Sasa huo utaratibu hakuna, ina maana mtu aondoke duniani bila kutoa zaka? Sasa kama hakuna, je, tubainishie kwa mfano mtu tayari anayo pesa au ana haki ya kutaka kutoa zaka, awape kina nani? Kwa kadiri anavyosubiri huo utaratibu katika nchi, hakuna. Miaka inakwenda, umri unakwenda, kuna umauti. Sasa hizi alizokuwa nazo awape kina nani kisheria? Kama nilivyosema ni kwamba kwa sababu hatuna ule utaratibu kwamba zaka inakusanywa inafikishwa sehemu fulani, haiondoi wajibu wenye sifa ya kutoa zaka. Hiyo sio excuse, ni lazima zaka ilipwe. Kwa hiyo mtu hata katika ngazi yake binafsi anaweza kaitekeleza hiyo, au kwenye jamii fulani wako wili watatu akaunganisha nguvu wakalitekeleza hilo, sababu haiondoi wajibu. Bado wajibu uko pale pale wa kutoa zaka, isipokuwa anachozungumzia ni ule ufanisi na kuweza athari ikaonekana, kila mtu akaona. Kwa sababu sasa hivi kwa mfano wapo watu wanatoa zaka, alhamdulillah wapo watu wanatoa zaka, lakini ile athari unaipima vipi? Unaionaje? Ingekuwa vizuri tuna utaratibu wa kutoa zaka katika mfumo ambao Qur'ani inakusudia hasa. Ingekuwa wakati mwingine tunaposimama hapa tunasema fulani yule amekuwa tajiri kupitia zaka, fulani yule amekuwa na kiwanda kupitia zaka, fulani yule amekuwa na mashamba makubwa kupitia zaka, fulani yule ana taasisi fulani anaendesha kibiashara kupitia zaka, yule ana kiwanda fulani kupitia zaka. Ingekuwa tunatoa mifano hii, Muadh bin Jabal sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua mwenyewe kuwa gavana Yemen wakati Khalifa Umar wa kipindi chake. Kwa mara ya kwanza, mwaka wa kwanza, Muadh bin Jabal alirudisha Madina zaka ambayo imekusanywa Yemen, akarudisha Madina theluthi ya zaka. Umar akamwambia kwamba radhiallahu anhu, akamweleza kwamba mimi sikukutuma kukusanya zaka. Alimwambia nimekusanya zaka, nimetoa zaka, hii imebakia hakuna mtu wa kumpa, ndio maana nimeileta Madina. Mwaka uliofuata nusu ya zaka akaileta tena Madina. Khalifa Umar alimuuliza swali hilo na akampa majibu yale yale. Mwaka uliofuata zaka yote iliyokusanywa Yemen kukawa hakuna mtu akupewa hata mmoja, ikarudisha yote Madina. Takbir. Sasa maana yake ni kwamba ina uratibu na utaratibu. Kadri mlivyokuwa nazidi kwenda mbele, sahaba Muadh bin Jabal alikuwa anawaondoa watu kwenye umaskini mpaka imefika hatua hakuna mtu akupewa zaka. Sasa ni jambo ambalo linahitaji uratibu, ni jambo ambalo linahitaji mipangilio, ni jambo ambalo linahitaji kama nilivyosema tujikusanye kweli kweli. Lakini katika mazingira ya hivi tulivyo, huyu anamtuhumu yule, huyu anamtuhumu yule, huyu anamwona pale iko nani? Iko Sheikh Othman? Hapana. Si sahihi. Kwa hiyo ni lazima, ndio maana nikasema Sheikh Abbas, naomba sana msikiti wa Mtoro. Alhamdulillah ni msikiti ambao uko mjini, tunazunguka nafanya biashara. Pengine hili sasa tukalikalia chini sisi kama msikiti sasa, tuangalie namna gani tunaweza tukaingia katika eneo hili kuweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo tutakapokuwa pingine tunakuja kwenye busati na Mtoro ama kipindi kingine chochote wakati mwingine, sasa jamani, mwaka jana tulitoa zaka kiasi fulani kumpa 1, 2, 3. Msikilizeni huyo bwana anasema sasa hivi yuko wapi. Nadhani itakuwa ni athari kubwa na inaweza kaanza kuonekana maana ya zaka. Kwa asili yake zaka ilivyokaa ni taasisi. Zaka ni taasisi. Lakini kwa kujibu swali, haiondoi wajibu wa mtu kuitekeleza hata kama huo utaratibu haupo. Nakuomba Sheikh Othman, fadhali kidogo. Doctor, relax kidogo for a few minutes. Enjoy yourself. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Kabla ya mchango wangu mdogo, ni vizuri nikamshukuru Doctor kwa kuhudhurisha mada hii vizuri na kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu arefushe umri wake na ambarikie. Amin. Nina mawili hapa ya kuchangia inshallah.
La kwanza ni hili swali la mwisho liloulizwa na shekhe hapa. Pamoja na majibu mazuri ya Dr. Tego, Waislamu kwa umaalumu wao na wanadamu kwa ujumla wao wanaishi kwa mipango. Na hiyo mipango kuna ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Nani apewe zaka ikikusanywa apelekewe yeye ili kutoka mkononi kwake ndio iende kwa walengwa? Ni mfumo. Sheria imemtaja mtu anaitwa hakim. Hakim ni yule mtawala mwenye kusimamia haki zote za watu kwa ujumla. Halafu yule hakim ana wasaidizi wake. Kwa hivyo ni kama kwamba kusema ile zaka inapelekwa kwenye mamlaka. Na ndo kama tulivyoelezwa wakati wa mtume, alikuwa anapelekewa mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kufa mtume, swali kama hili lilileta vita hasa, wakapigana watu vita. Wakafa maswahaba chungu mzima waliohifadhi Qur'ani. Walipoona tu kwamba sasa zaka zao walikuwa wanapeleka kwa mtume, sasa atapelekewa nani? Kuna walioamua kutokotoa kabisa. Saidna Abu Bakari akasema sio tu zaka, hata kama mtaninyima kamba ambayo mlikuwa mnatumia kufunga mbuzi ili muipeleke wale mbuzi kwa mtume, sio yule mbuzi, mkininyima kamba tu nitakupigeni vita. Na vilipiganwa vita. Imeendelea kushuka hiyo shida mpaka leo. Nukta yangu hapa, nashauri lisiachwe jambo kwa mtu mmoja mmoja dokta, ingawa sheria imemruhusu anaweza kutoa mwenyewe, lakini nashauri isiwe hivyo. Isiwe hivyo kwa sababu kuna watu wanaamini dokta wanatoa zaka, kumbe wametoa sadaka maskini. Anakaa mwenyewe anapanga mipango yake ndani na hisabu zake, hajui nukta yoyote kwenye sheria ya hiyo zaka yenyewe. Na anajihisabu ni katika watu wa zaka wa kila mwaka. Lazima jambo hili wapewe watu ambao wanajua sheria inasemaje. Kweli mfumo rasmi hakuna, lakini utumike hata huo usiokuwa rasmi ili mambo yapatiwe. Wasiwasi wangu kila mmoja akiachiwa bana, we binafsi unaweza ukatoa, hatari yake hawatotoa kabisa au watatoa sivyo. Wako watu amewacha mtume sallallahu alayhi wasallam na amewataja al-ulamau warathatu al-anbiya, wanachuoni ndo warithi wa mitume. Na miongoni mwa kazi yao hao wanachuoni ni kutambua hii nukta ya zaka. Basi badala ya mtu kujiamulia mwenyewe, amuone mwanachuoni anayeaminika aliye karibu naye, aende akamuombe ushauri na muongozo. Na ikibidi amfanyie hisabu, asifanye mwenyewe. Zaka ni hisabu. Dokta anajua kwenye elimu ya dini kuna matawi mawili tu, kuna ibada na muamala. Na katika ibada somo linalotaka hisabu ni zaka. Na kwenye muamala ni mambo ya mirathi, uko lazima hisabu itumike. Kwa hivyo usiamue mwenyewe chumbani, kwa kuwa hakuna wewe kupelekewa, basi nitachukua gunia moja hapa ya mahindi, nitachukua na hii nipeleke. Utajikuta unadhani umetoa zaka, kumbe hujatoa hata siku moja. Hapa nashauri waonwe wanachuoni waliopo, na inabidi waaminiwe. Bora tu wawe wanachuoni kweli, wasiwe wale tunaokaa barabarani tukatiatia hadithi. Wawe wanachuoni kule Lamu wanaitwa vimango, wanachuoni kimango, yani mbobezi, kabobea kwenye sheria. La kwanza nashauri hilo, kwa kuhofia watu likibaki jambo mikononi mwenu. Hata hizi ibada Dr. Tego, tarawehe tunajua sote mtume kasali tarawehe siku tatu tu msikitini, au sio? Baadaye hakurudi kwa kuogopa kama itafaradhishwa. Sasa amekuja Umar ndo akaweka raka 20 msikitini. Sasa wanasema anayetaka kuafiki sunna ya mtume kwenye raka zile nane aje msikitini siku tatu tu, alafu baadaye asali nyumbani kama alivyofanya bwana mtume. Wasiwasi ni kwamba ukifungua hivyo na uko nyumbani haendi kusali, atakwenda kuangalia Barbarossa, wakati ni mwezi wa ibada. Jamani, tutafahamiana? Ndo wasiwasi wangu. Nukta namba mbili inayochangia hapa, duniani vyakula, na hapa kwenye zaka ya vyakula, vyakula viko vitatu tu dunia nzima tunakula, hakuna cha nne. Ni chakula kinaitwa nafaka, zuruu. Ni chakula kinaitwa matunda, thimar.
na kuna chakula kinaitwa wanyama. Duniani tunakula wanyama, tunakula matunda, tunakula na nafaka. Sote dunia nzima. Sheikh Athmani, mchicha? Mchicha unaingia kwenye zururu. Aha, zururu. Sasa kinachohusiana na zaka, vyakula hivi vitatu vimegawika sehemu tatu. Cha kwanza kinaitwa mayuktatu taghadhian. Cha pili kinaitwa mayuktatu tadawian. Na cha tatu kinaitwa mayuktatu tarafuhan. Kuna tarafuhu, kuna taghadhi na kuna tadawi. Duniani kuna chakula huwa kinaliwa sio kwa sababu ya njaa, kwa sababu ni dawa. Viko vyakula hasa vinahesabiwa ni dawa, ambavyo wala mtu akiwa na njaa hatafuti hicho. Hicho inakuwa hakitafutwa kwa sababu ni dawa. Kipo kitu kinaitwa kamuni aswad kwa mfano. Kamuni aswad na nyika uzeni wanauza pote hapo. Unaweza ukala lakini ni dawa. Halafu kuna chakula kinaliwa kwa burudani, tarafuhan. Hicho mtu sio kama ana njaa anatafuta hicho. Ni kuburudika. Anataka kuburudika. Na nyinyi mnafahamu hivi mtu akiumwa njaa siku ambazo si Ramadhani, sasa anataka kula pale mchana, anaenda kutafuta ipo? Anaenda kutunua maipo mawili ndio chakula chake mchana, ni kweli? Epo linaliwa tarafuhan kwa lengo la kuburudika na kuimarisha baadhi ya mambo mwilini, lakini sio taghadhian. Chakula kinachotolewa zaka kwa itifaki ya ulama, mayuktatu taghadhia, ni kile kinacholiwa ni chakula. Nafahamu? Hakiliwi kama burudani, hakiliwi kama tiba, kinaliwa kama chakula. Na ndiyo maana madhhebi zote tatu zimetaja nafaka mahususi, ambavyo kwa hakika huwa ni chakula. Naomba zitaje hizo nafaka. Naam, kwa faida ya watazamaji. Bismillah. Naanza cha kwanza ambacho watu wengi hapa wanakipenda na wamekipa majina mengi. Ukiita chakula cha mtume, tuamu nabi, na majina mengi. Cha kwanza mchele, kwa huku kwetu. Arabuni si mchele, cha kwanza ni ngano. Jazira ya Arab kule cha kwanza si mchele, ni ngano. Kwa hiyo hapo ichukue ngano, chukua mchele, lakini yanaingia mahindi, sio? Maharage, ufuta, mayuktatu taghadhian, ni nafaka. Ni nafaka. Na kama alivyosema daktari, alisema Mungu wa atu hakahu yauma yauma haswadi. Toeni haki ya hivyo vyakula, nafaka, ile siku ya kuvuna, sio kusubiri mwaka mzima. Pale pale ukivuna ndio umetakiwa kulipa. Kwa hiyo nataka tuondoke hapa kwa mchango wangu juu ya uhudhurishaji uliobebea wa dokta. Chakula kilichowafikiwa na jamhuri ya wanachuoni wa fikhi ni kile kinacholiwa taghadhian. Hii lugha ya taghadhi sijui kama tunaelewana. Ni ile kuwa mtu akipata njaa anakiendea hicho. Anakiendea. Ndio taghadhian. Mchele, mahindi, maharage, unasikia dengu hivyo. Sasa ya avocado, avocado halimo kwa sababu avocado ni tarafuhan. Avocado kwenye mlango wa zaka hajatajwa popote. Hajatajwa mahali. Kwa hiyo tutoke hapa tumeelewa vizuri hili somo, na nukta ninayotaka izingatiwe ni kuwa chakula kilichoingia kwenye mzunguko wa zaka kwa makubaliano ni kile kinacholiwa kama chakula. Ma yuktatu taghadhian. Laisa ma yuktatu tarafuha, walaisa ma yuktatu tadawian. Hivo havingi. Nitaka nchangia hayo kidogo. Asante sana. Sali. Shukrani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Naitwa Abdalla Mesenye. Samani kidogo Abdalla. Kuna swali hapa kutoka katika YouTube. Tuamati hatujawaulizia swali tamoja. Simama tu mimi kidogo na mimi. Naomba tusikilizane kidogo meza kumu. Kuna swali hapa. Wameweka pesa benki dola 10,000, lakini kuna kitu kina ya doctor nakifahamu na wewe ni mwalimu, inflation. Wakati ameweka pesa dola 10,000 benki hajatoa zaka zaidi ya miaka 10. Alipoiweka dola, wakati ule exchanging rate ya kubadilisha pesa dola 100 shilingi 50,000 au 70,000. Sasa anataka kutoa zaka na pesa
imekaa dola imepanda imetoka kwenye shilingi 70,000 mpaka labda 200,000. Anatoaje zaka mtu wa namna hiyo? Ameiweka kule benki. Sasa amesikia mawaidha, anasema mimi shekhe naye pesa hiyo. Lakini wakati huo kulitokea na mabadiliko ya pesa inajulikana. Afanyaje? Anasema akili inamzunguka. Atoe zaka kwa pesa ile aliyoiwekea dola wakati ule ambapo thamani ilikuwa ndio dola 100 labda 50,000 au 70,000 au wakati huu ambapo dola imepanda. Meza kuu. Yeah, kwa sababu ipo kwenye dola, ni kwamba lazima thamani yake ije ile ile kwenye dola. Aiweke kwenye thamani ya dola kwa wakati huu. Kwa wakati huu. Yeah, aweke dola ile ile kwa wakati huu. Kwa hiyo hizo shilingi ziko ngapi haina tatizo. Thamani ya dola tu. Wacha nitumie lugha mtaani, imekula kwake hiyo. Kwa sababu ya kuacha kutoa zaka hii. Kwa hiyo imenitafuna hii. Kwa hiyo ile dola weke kama ni dola 10,000 zilitakiwa zitolewe zaka akawa kuzitolea zaka. Akaziweka zimekaa zimepita. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa dola zile 10,000. Sasa kama atatumia shilingi ngapi kuzipata dola 10,000 yeye ni juu yake. La ilaha illallah. Swali nafikiri ametupata kwa majibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kupitia elimu ya leo iliyotolewa kuhusiana na viwango vya zaka, nimeelewa kwamba kwa upande wa wafanyabiashara kiwango chao nadhani ni kama 5%, kama nimeelewa vizuri. 2.5%. Lakini kwa wafanyabiashara wakulima ambao wako kwenye mazao ya asili wana 10%, na wale ambao wana wakulima wa umwagiliaji na vitu vingine wana 5%. Sasa nitamani kujua hekima iliyoko hapa ya kuwatofautishia viwango kati ya wafanyabiashara na hawa wakulima ili niweze kuelewa vizuri. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie amali zetu kupitia busati la mtoro. Amin. Atulipe inshallah. Asalamu alaykum. Naam, majibu. Shamisa na kujibu. Mbesha kabala kama. Chief Judge. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah wahda, salatu wassalamu ala man la anbiya ba'da. Swala zuri sana. Katika kila sheria Mwenyezi Mungu kuna hikma. Katika kila jambo Mwenyezi Mungu aliamrisha kuna hikma ndani yake. Inawezekana hikma ile Mwenyezi Mungu akatuambia na inawezekana asituambie. Si kazi yetu kutaka lazima kujua hikma katika amri za Mwenyezi Mungu wala si adabu. Lakini kwa kifupi, mfanya biashara pesa zake anatakiwa zikae mwaka mzima ndio atoe. Mwaka mzima hakustumia. Kwa hiyo huyu ana pesa nyingi ndio maana zile zikakaa mwaka mzima. Atatoa 2.5% mwaka mzima. Yule mkulima atatoa siku ya kuvuna ya uma hasadi. Na kama hakuvuna, kama imeungua, hatoi. Ila huyu mfanyabiashara guarantee, kwa sababu zile pesa zipo zimekaa, zizungushiwe mpaka mwaka mzima, zipo zile zimekaa, fixed the amount ipo ile atatoa. Ila mkulima akitumia gharama za umwagiliaji maji, ina maana kaingiza kitu pale. Kwa hivyo ili kufidia kile kitu ndio atatoa percent ndogo 5. Ikiwa hakutumia gharama, analima katika maji, katika mto, katika bonde, hapana gharama yoyote. Bila shaka mtu mmoja katuma swala hapa, lakini huyu naye anatii wafanyakazi wanalima. Kwani kuna mkulima ambaye atalima peke yake shamba zima? Anamwambia kawaida, lazima atamtia msimsaidiaji, atakuja mtu kupiga matuta, atakuja mtu kukutia moto, atataka hakadha. Ila akitia gharama kama hizi mtu malozaja za umwagilia maji na mbolea na ghasia na ghasia, basi huyu ina maana kaingiza kitu, kwa hivyo atakachotoa kidogo. Na yule alolima naturally katika ardhi ambayo ipo katika pahala ambapo hapahitaji mambo hayo, basi atatoa 10%. Hikima ni kwamba asibanwe mtu mpaka kaona hee, mbona siwezi kufanya hii kazi. Kwa kiasi unavyojua. Zaidi Mwenyezi Mungu hakueleza kati yetu sisi zamir na wa ata'ana. Allahu a'lam. Dr. Turudi kwenye uchumi, kuna kitu kinaitwa demand, yeah, ina ambayo inakwenda kwa season. Kaeka mzigo wake store, anaendesha biashara lakini mali imefeli ile. Kanunua pesa nyingi mzigo na zinakwenda mpaka inaingia mwaka mzigo store haujamalizika
anauliza, yuko hapa pakija naye tu mmoja, mzigo ule uliokuwa store, ule uliokuwa store ambao umeshapita mwaka, anaweza kufanyia hisabu ya zaka kisheria? Hisabu ni sehemu yake ya biashara. Eh? Si mali yake ya biashara. Ndio. Anaitolea zaka. Ijapokuwa kapata hasara. Haitazamwi hasara yake. Kwa sababu kwenye mfanya biashara kuna ile nimesema kuna mkopo, nini kuna gharama, kwa mfano alichukua mkopo. Au ali kwa matumizi binafsi au pengine kwa matumizi ya biashara. Manake ule mkopo atautoa. Sasa mali za biashara kwa maana ile stock alikopo nayo. Ndio. Lazima ile thamani ya stock yote aitolee zaka. Allahu akbar. Ya, nataka kufunga kipindi. Kipindi cha masala ya zaka ni mazito kidogo na ni marefu sana. Na hapo tulikuwa tukicheza na maswali ambayo yalitupita huko nyuma. Na nimeweka swali la mwisho tu huko. Taarifa. Inshallah tunatangaziwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, Waislamu wote wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania, kuwa tutakuwa na mkesha mkubwa hapa wa Lailatul Qadr. Siku kubwa hiyo itakuwa ni tarehe 6 Jumamosi ijayo, ambapo tunasadikiwa kupata wageni mbalimbali kutoka mikoani wamekushaanza kuingia kujumuika nasi katika mkesha huo. Ndani ya mkesha huo, bila ya kusahau, insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa na dua maalum ya kuiombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bila ya kusahau kumuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumhifadhi ya Rabbal Alamin na shari za ndani na nje, na ampe nguvu ya Rabbi katika kuliongoza taifa hili. Kwa kuwa ni siku nzito siku hiyo, ulimwengu mzima ukimlilia Mwenyezi Mungu, basi nasi msikiti wa Mtoro tutamlilia Mwenyezi Mungu na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya dua ya taifa letu. Hiyo ni taarifa. Naomba swali la mwisho. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Taliki Isa. Nimesimama hapa nataka nimuulize dokta. Hivi kimfano mtu kachukua mkopo, alafu ule mkopo aliochukua akiumaliza anaruhusiwa kutoa zaka? Jamani, swali. Kwenye mkopo nilizungumza mwanzoni, kuna mikopo, kwanza kabla ya kujibu swali lako, kuna mikopo ya aina mbili. Kwa mtu ambaye anataka kutoa zaka, inawezekana umemkopesha ama umewakopesha watu ambao una uhakika kabisa watakulipa. Kwa hiyo kwenye hesabu ya zaka hii pesa lazima uiweke, kwa sababu una uhakika wa kulipwa. Lakini kuna mkopo mwingine una hakika kabisa huyu mtu ama watu wanaweza wasinilipa, watanizungusha. Mikopo hii hauhesabu, utakuja kuitolea zaka pale tu utakapolipwa hizo pesa. Na utakapolipwa, kwa mfano umemkopesha mtu alafu hukutia kwenye zaka, imepita miaka mitatu unakuja kukulipa ule mkopo. Sasa kuna wanachuoni wanasema kwamba ukishapata mkopo ule ukishalipwa unatakiwa ulipe miaka yote hii mitatu. Kuna wengine wanasema hapana, utalipa tu mwaka uliopita. Kuna wengine wanasema hapana, mpaka mwaka ule tu. Sasa hizo ni kauli za wanachuoni. Sasa kujibu swali lako wewe kwamba je, nilikuwa nadaiwa, nimelipa mkopo, nimemaliza. Zaka unalipa tu. Zaka unalipa tu. Na kama nilivyosema mwanzoni kwenye swala la biashara, kuna mikopo ambayo ni ile kama ya nilitoa mfano hapa wa raw materials, nikatoa mfano huo. Na kuna mikopo ambayo ni ya yani mali ambayo haitolewi zaka. Ikiwa mtu amekopa kaikopea mali hiyo, mkopo huo hauwezi kwenda kwenye kuathiri zaka. Kwa sababu ile mali yenyewe, nikatoa mfano mtu amekopa gari la biashara,
Sasa ule mkopo alokopea gari sio kwenda hawezi kutoa kwa sababu ile gari yenyewe analifanyia biashara, hawezi akatoa aitolee zaka. Lakini kuna mkopo ambao anakopa kwa maana ya kwamba huo hicho anachokifanya ndio biashara yenyewe yani. Sasa hili lazima atatoe mkopo ule ndio ambao anaotoa. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, mtu anapokuwa hana mkopo, hana deni, anatakiwa atoe zaka. Kwa maneno mengine, mtu anapokuwa na deni haitapendeza kutoa zaka kabla kulipa ule mkopo. Ni lazima ulipe mkopo kwanza alafu ndo unakwenda kwenye zaka. Naam. Okay, karibu. Liko jambo muhimu sana katika maudhui ya zaka, na kusema kweli ni katika masharti ya zaka. Linaitwa al-milku. Al-milku. Anayetoa zaka lazima atoe mali anayoimiliki. Na umiliki umegawanyika sehemu mbili kwenye sheria. Kuna kitu kinaitwa milku tamu na chingine ni milku naqis. Milku tamu ni kuwa ile mali iko kwako 100%. Yani hakuna anayeweza kuingilia matumizi yako. Ile inaitwa milku tamu. Nje ya hapo ni milku naqis. Mali iko kwa mtu mwingine au kwenye taasisi wapi ambayo we huna access nayo, ni yako lakini huwezi kuitumia. Inaitwa milku naqisu, yani umiliki pungufu. Sasa sharia kwa 100% inataka atoe zaka yule mwenye kitu kinaitwa milkun tamun, yani ana umiliki kamili wa hicho anachulia zaka. Nataka tuwe changie hapo kidogo. Asante sana. Kesho tutakuwa naye Professor Muhammad Hafidh Khalfan. Professor Muhammad Hafidh Khalfan ana mada naye nzito kidogo itakayosema mafunzo ya kiuchumi yanayopatikana katika Qur'ani na Sunna yanamsaidiaje mja kuepuka riba. Mada yake, mafunzo ya kiuchumi yanayopatikana katika Qur'ani na Sunna yanamsaidiaje mja kuepukana na riba. Kesho tutakuwa naye katika busati la Mtoro. Inshallah, kabla ya kufunga kipindi kama kaida yetu, tutaisoma ayati kursi moja ambaye tutaipeleka kwa mheshimiwa rais wa jamhuri wa muungano wa Tanzania pamoja na mzee wetu SSB Said Salim Bakhresa kwa kazi kubwa anaotufanyia hapa. Mwenyezi Mungu atamlipa ya rabbal alamin ya usimamizi wa jambo hili na mambo ya Mwenyezi Mungu. Mungu atamlipa na yeye na familia yake na wasaidizi wake wote kwa ujumla, na bila kuisahau nchi yetu iendelee kupata amani na furaha tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu aizidishe. Tunaomba ayati kursi hiyo iwafikie hao insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladhi yash'a 'indahu illa bi'idhnih يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع الذكر أنثى وذكر. ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخلاء اتقياء علما نعوذ بالخير من كل شر. ربنا اصلح لنا كل الشؤون واقرنا برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل من واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الى الحق العنا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصواب الغرف. الله اعلم. Asante sana wapiga picha wetu bwana Hassan Nasib, bwana Omar Shabani na kijana mdogo kabisa chipukizi bwana Daudi Mrope, bila kuwasahau wadawaji wetu Alhaji Mwanga Juma Amiri na bwana Faisal Qasim Ishadili na watangazaji wetu mahiri kabisa wenye kutegemewa katika nchi hii bwana Ayubu Mjema Angu Akhlaq na bwana Jaafar Mponda mzee wa busara yuko pale juu akitimiza busara zake, muongozaji wetu bwana Salim Muhammad na msimamizi mkuu chief director Alhaji Mahbub Alhadad Sharif wa Madua, na bila kumsahau bwana Awad Salim Bilkhair msimamizi wa mambo ya msikiti na pia mgawa iftari wetu maarufu, na bila kumsahau bwana Azizi Salum kaka mlezi wa msikiti huu. Ni mimi Abbas Ramadan Abbas nikiwa mubashara live kupitia
ZBC2 wema unaendelea na busati la mtoro na kikwambia tutakutana katika salati na isha mubashara na kesho hapa al-asiri. Maasalam wa ila liqa.